Hello guys, habarini wapenda wangu, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa wale wageni, naitwa lastborncakes. Karibuni sana, na msahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Leo nitaenda kuonyesha recipe ya Taifa, lakini pia ni recipe ambayo nitaweka maziwa mtindi. Kwa hiyo kama kawaida tunaweka prestige 250. Tutapima prestige yako 250 na tutaweka sukari. Sukari nimepima gramu 180, lakini kama mtu apendelee sukari nyingi utamwekea gramu 150. Kwa hiyo vipimo vya sukari ndio hivyo. Kama unataka sukari iwe na ladha na sukari nyingi kiasi, utamwekea 180 au 200. Lakini kama unataka sukari kabisa niwe ilisikie kwa mbali, mweke 150. Basi process zile zile, utapiga prestige na sukari mpaka itakapokuwa fluffy kama hivyo unavyoona, mpaka itakapoanza kujaa, itakapoanza kuwa nyeupe, ijaa, yani unakuta nani mkorogo wako umejaa. Then tutaanza kuweka mayai. Yai tutaweka moja moja, lakini hapa mayai nimetumia mayai manne. Prestige 250, sukari 180, mayai manne. Kwa hiyo tutaweka mayai yote manne kwa awamu mpaka yote yatakapokuwa yamekwisha kama hivyo unavyoona. Utahakikisha mayai sehemu zote yamefika. Baada ya hapo tutaenda kuweka flavor. Tutaweka flavor ya milk. Tutaweka mils, nimeweka mils 2.5, yani gramu 2.5. Tutaweka flavor ya milk kwa sababu nitaenda kuongezea mtindi, kwa hiyo vinaendana. Then tutaanza kuweka unga wetu ambao tulichanganya na baking powder. Unga tumeweka gramu 300, baking powder tumeweka gramu 10. Kwa hiyo tutachanganya tu kwa spidi ndogo, nipunguza spidi mara 2 yake, na tutaendelea kuchanganya kama hivyo. Ukiona imechanganyika vizuri au iko vizuri, tuenda kuweka maziwa yetu mtindi. Nimeweka kikombe cupcake ya 1/4 ndio nimeweka mtindi. Tutachanganya mpaka flavor yetu tutakapokuwa mtindi wetu tutakapokuwa sawa, then tutatoa kwa ajili ya kuendelea kupima kwenye vikopo vyetu. Kama unavyoona jamani, yani ni mkorogo ni mlaini, unanukia maziwa, yani kikweli basi tu. Kwa hiyo tutaenda kupima kwenye tini 3, mia tini 2 za inchi 6 kwa sababu nilikuwa napika keki za plain. Kwa hiyo taenda kupima sasa unga wetu, na kisha kabisa unga ungani mkorogo wako kwenye sufuria ya kwanza na ya pili viko level. Kwa ndo maana tunapima kwa mzani ya. Utapima kama kawaida, utapima hapa ilikuwa kama pia naona kama hii kopo moja ina nani nyingi afu nyingine na kidogo, kwa nika nimepunguza huku na kuhisi kuna nyingi. Kwa hiyo ukishamaliza utapitisha kijiti namna hiyo ili kutoa bubbles. Utapitisha tu bila kuogopa, utapitisha nani zote ya, utapitisha engo zote. Ukishamaliza sasa tunaenda kuoka. Tunaoka kwa muda wa 150 kwa dakika 60. Kwa dakika tu hizo keki inakuwa tayari imeshaiva. So unaweza kuona keki zangu zilivyokuwa smart, yani zimeiva vizuri, hazina vitambi. Unaweza kuangalia kwenye video zangu, nimeweka video 2
jinsi ya kupika vizuri bila vitambi. Kwa unaweza ukaangalia ukajipatia maarifa pia. Asanteni kwa kuangalia video yangu, na mimi mtaendelea kuni support. Kwa hiyo baadaye nikafunga keki zangu kwenye vifungashio na tayari kwa ajili ya kusambaza kwa wahusika. Kwa hiyo ndo kama hivyo nimeshamaliza. Karibuni tena.